twende tukaipate elimu kuwajua vizuri wa kweli. Tukajue mila na desturi zao, tamaduni zao wanazifanyaje. Wanashiriki vipi shughuli za kimaendeleo? Kwa maana wa kweli ni sehemu ya jamii ya Watanzania. Mapenzi anakaa pengine ana furaha kusukujua. Mpende mpenzi anayejua kupendwa utapata raha. Ukimwita kafurahi, ukisema kasikia atalia nyuki. Mkesho ujua mapenzi njora kwa mume mke wa kupendwa lete bomoga ingo. Mapenzi anakaa upande wa pili. Niko na babangu mdogo, naye atakwenda kujitambulisha, lakini naye atakwenda kuelezea tuna msamiati mwingine hapa wa Kikwele, kiwili. Kiwili ni nini? Kilikuwa na tija gani? Kina maana gani? Kilikuwa kinatumika wakati gani? Basi endelea kunifuatilia, ndugu yako Maretabu kutoka Director Mtamani TV, katika kipindi bora kabisa cha Wakwele mila na maendeleo. Karibu, jitambulishe kisha tuende katika kudadavua swali letu. Asante. Kwa jina naitwa Mfaume Rashidi Misodo, nakaa kijiji cha Ndwati, kata ya Gwata, wilaya ya Kibaha vijijini. Mila na desturi za Wakwele, kwa mfano kama kwa upande wa kilimo, tumejiwekea wenyewe kama vile ikifika kilimo kusaidiana. Kusaidiana huko kuko vipi? Kama vile bega kwa bega, lakini hasa sisi tuna msemo wa kuita kiwili au mvava. Nirudi kidogo kwa upande wa nyumbani, yani chokema mvava. Mbaba ni kinu kama cholima hamwe. Kona, lelo kulima hamwe kuja wanu wa Hasegera hivino sio vinoga. Lelo waikira kama vya munu kana ugali, kana upele, kana togwa. Kwa maana nyingine kama pombe, togwa au ugali. No. Ugali huo unafanyisha kwamba je tuwekeane kivipi. Kama ugali ni ungwe mbili. Kama boma moja moja au boma mbili mbili, napata ngwe mbili. Kama ni togwa, ngwe tatu. Kama ni pombe, ngwe nne. Kiwili, huu ushirikiano wa kulima kwa pamoja unaishia tu pale tu kwenye nyie kumlimia tu, ama baada ya pale yako mambo mengine mnakwenda kwa kushirikiana? Asante. Kiwili akishii pale, kwa sababu kiwili baada ya kulima tayari, wakati wa mavuno vile vile mnashirikiana kama kuhamisha vyakula kutoka shamba kupeleka nyumbani. Unaona, hiyo inaendelea hivi. Ndugu zangu, niendelee kumshukuru mzee wangu mzee Mfaume Rashid Misodo kwa namna alivyoenda kutueleza kwa undani na kwa uzuri. Tumepata elimu kwamba kuhusu jambo hili la kiwili. Nikushukuru sana. Asante. Na nikuombee kila la heri. Asante sana. Wakati mwingine tupokee tuweze kuzungumza, watu wataka kuwajua vizuri wa kweli. Wapate elimu kuhusu wa kweli, wawajue vizuri mila zao, desturi zao na tamaduni zao wanazifanyaje na wanashiriki vipi shughuli za kimaendeleo. Ndugu zangu watazamaji wa TV ya Director Mtamani TV, katika kipindi chako bora kabisa cha Wakwele mila na maendeleo, niwashukuru wote ambao nimeweza kushiriki nao katika kipindi hiki kutoka katika kijiji hiki cha Ndwati, kijiji ambacho mimi nimezaliwa. Mimi nimetokea na pasua hanga huko, lakini nimetokea katika kijiji hiki cha Ndwati Gumba. Niwashukuru sana. Naitwa Maretabu kutoka Director Mtamani TV. Mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kingine. Bye bye. Hao ndio wa kweli mila na desturi zao.